Meza ngule lwa tsena ni mbaya hahe Abdul Muttalib wa jahafu mtume haonu mbaya hahe Grandpere yehifa jau haja harengwa ni Abu Talibu ngumlelo rimwele za nezajiri hakanza mfanyese biashara hendo nziani ndarejeziwa ya tujuja tena hauloya mtume salama haja haonu mabaya haja halola mzadza hatu Khadija haja haonu makafa mtume haonu mabaya na makafa ngutabiho ngwelezwe dini na uyengwa tibasi na uone tuwa makafa na mitihani dena mnabidiba turange mifano zetabuza hatu yoham brefu amonzo nibiri ambrefu riwasulibano mtume razia ranzo renge banu mtume salama haja haonu tabuza sate na hafiwa ni mwana hahe kasimu ni mwana hahe mhu sele grala ni mwana wa mtume ye mhu hafu mtume hamono ye hifajau tinyangu mtume hasubiria haja unduka falasa tena hafiwa ni mwana wa satena Abdullah hasubiria haja hafiwa tena ni mwana wa satena ni mjuhu wa hahe ya zalwa ni Rukaya mna mwana mtiti ya tutimizi 2 ans 3 ans hafu hamono hawonoze tabuizo pia mtume salama hayenshi ze tabuizo pia mtume salama haja hawono tena ni mwana hahe Rukaya ya mloza Uthman ibn Affan hafu mtume salama haribi hayenshi tena hawono ni mwana hahe tinyangu yani kujamilo kamru ono owa mzaya wa hafa baisha mdowana sipa fasili se inu yanu maisha yanu mtume ya maisha ya verila mtume bidi yake msomo ritsi hunruwa nitabu hata ridekurajeha mtume salama harda une mwane wasa Rukaya ya mloza hafu harda tena haloze mwane wasa Umi Kulthumi hamono tena hafu mtume salama hawasuili abasange na wana wangabi waili ndo wabaki endo vie ya baki habakisha na Ibrahima demtiti soi hasaji hafu tena basa abo ya baki Fatima waeche basi kabo ya baki Fatima ya lolo ni Ali shaburu duangalo wadunga abo pia wasa wafariki ya mtiti tso inde ya hafa abasa Abu Tebu Jahali na Abu Lahab waja watesha ya mtume wadwambi ya mtume ukawela gini weti mtume wakweli hure mwadua hulaaniwa demana wahundwa ne zetabu hizo ne mashaka yao ikawe mtume wakweli kuja juhunda zetabu hizo juka huombo mgu hautosaidia shaka da juhura ntine zetabu hizo mtume hadeziwa hadekuraje watakada dekuraje mtume haka na kuraji mtume hasubiria riwa suilu bahanu bandulu mhalika undu razia mnyezi mungu hadubise sura inna aatoinaka likawthar ya mudu mhala razia gari rengau buwa tukufu atashe vusantuir ya karsar wafikiana kujapareze ya munga wana ajiri zinji zahago tiba huka sababu mruaji hanja kuruaji hanja imani hanja furaha waya kana hamuze tabu zinu haishila mrungwa na nje kuruaji wango shumtumeza mhundra na mtume hamba ukana kabatimba hindu yenza sawabu zinji banda ya heza farudhi kaidhali sururi hamamrutio furaha harimwaifu basha mwanada muislamu naombe takbir zendongo zenze ajir zenze sawabu zinji oha mungu baada ya heza farudhi dekahuti ya mwananyo waislamu furaha hakana hamu humweleza mbano nguwa tanja furaha Allahu Akbar humweleza mbano nguwa tanja imani Allahu Akbar hanjia furaha, hanjia imani hanjia kuruaji basi yabo wede mtukufu yabo wede mtukufu wede mru ulona daraja ulona utukufu mjoni samihi besenga bo koneksyo yanzo itawe bana mjoni samihi pardon mjoni samihi abo mna koneksyo yanzo itawe pardon mjoni samihi ngabo koneksyo yanzo itawe mjoni samihi naam Naam narendele bwa tukufu ba connection wa hita wa mbam insha alhamdulillah ireje ayuzu o mahale kaundo razia ndabanu ekari wafikia no ko bahanu ndabanu tapo har moi jm eka kuja partage o bezo partage rwafikia na tiaze centre bismillah ila connection sa hija abasangarandisa o bahanu ndabanu razia bismillahir rahmanir rahim risar wafikia na ngamfikire connection sa ireje eke connection wa hidwa nzita sha ireje alhamdulillah ti change wa jenraj rwafikia monondo asandi so tapeje emu kabufundo bahanu ndabo utila tata minuiti, gamono wenji waliso tape wetape ukana obahanu ndayabo bufundi, ye kwa hanu ndayabo utilatiza ta sekundi. Bismillah. Mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala haveha yesuro inna aatoinaka. Likawthar, hambi ya mtume sallallahu alayhi wa sallamu kana inna hakika sisi.
Antoinak rihuni kabumtume al-Kauthar neema zinji ikaume ngoni mweze neema hizo isimasha maji timwelezani jana mtuanza rejeze yabo isimasha maji ye maji yao yujiva rahana njizi ya zamba mtume swalla salama maji yao yonatamu rahana njizi ye maji yao tibasi yujiva rahana njizi yobla yomeo rahana ziwa ye maji yao mtume hamba ye nidumu zevera rojoka unikiwarudo hunwa utujamba onrojoka ubango nikiyama wandu wambevo ni mwa juu tosha ni maji yao. Badinga juu tosha mtume hamba ye midumu zevera za he maji yao zo zinji au zo neze nyora zilombi huli ze nyora zinji zo sawa neze nyora zila mtume hamba maniashrabu fihi au kama kala ye jono ye maji yao la yazma ubaadaha abada haina ujono siwe maji yao bobango ni kiyama ya he al-Kauthar hiyo kana uswani nyora hata ya nje mbevoni yende ya nweza mbevoni bobango ni kiyama omuda ya juba kiyama kanopo roswa ninyora yeto joka hamabala hasaha no maji lejuwa na liwale hata yenge hamange harimwa klimatizer bobango ni kiyama haina ujono siwe maji yao yode mengoni zeduwa ridingo womba mruka ranzeduwa hiyo mengoni mwezeduwa muhimu mwanadambu kweka zediwaza mrudo womba Allahumma sikina بيد النبي صلى الله عليه وسلم شربتا اللهم اسقنا بيد النبي صلى الله عليه وسلم شربتا لا نظمأ بعدها أبدا يدوان كو بكبرو دي وزدواي يدوان بجي بفوندي بفوانزيها نمتورينك نغوتو جو ريبتي فيديو ويشي اللهم اسقنا بيد النبي صلى الله عليه وسلم شربتا لا نظمأ بعدها أبدا yome ngo mweze duwa pisans ngo wongo mguka ya ropi rijaili ya urinike bahati mtume ya rinose ye majiano ya he Kauthari de maji ya he Kauthari maji ya Kauthari yao jela mtume ya rinose humhono hae ya rinose maji yao bango ni kiyama namne kawoe maji yao rehino karna uswa ninyora karina utabiha wala karina uswa ninyora hatari njembevone. Basedu wa yumru kairanzi. Allahumma sqina. Allahumma sqina. Biyadi nabiyi sallallahu alayhi wa sallama. Sharbatan. La nazmau baadaha abadan. Mnyezi mungu na jeliye rinwe maji yao. Mtume ya rinose maji yao. Mnyezi mungu wa ya rinose maji yao. Banga wajoka unosiwani mungu tena. Nga wajoka unosiwani mtume. Wardi wanosiwani mnyezi mungu tena. Mnyezi mungu hambari mwe Qur'ani. Wasakahum rabbuhum sharaban tahura. Nga wanrika mungu watujoka uhima. Mrawone hanywa ibuha. Mrabuwe hanywa jau. Yambilabuwe hanywa unwe. Mnugu tone mungu unosiwe maji yala bobango ni kiyama hahimo bobango ni kiyama ngutsono swa maji yejibiwa mashallah wandu kwa tsuona ye umnoso e wala ndo biye umnoso e ndo be umniko kwa tsuona mru ngwajwe hishia ye aya isoma wasaqahum rabbuhum sharaban tahura mnyezi mungu ayende ya wanosa e maji yala Allahu akbar mnyezi mungu ay hatso wanosa Allahumma sqina ya rabbi yawm alqiyama mnyezi mungu rinose ya Allah mnyezi mungu rinose ya Allah rinose mtume ya rinose mnyezi mungu tena urinose tena maji yao mbeoni urinose maji yao bango ni kiyama ya Allah wasaqahum rabbuhum sharaban tahura mnyezi mungu aende atso wanosa imagine mungu mungu tsidai kati mtume Allah ampersa Allah mnyezi mungu aye Allah Allah ya rabbi rinike bahati ya rabbal alamin watukufu abundu malika urizia mnyezi mungu ambia mtume amambio inna shani aka huwa al-abtar haina mru ya hamba wela gini mtume kutina fami wanruwa huwa ufiwa wana wafu kuna ufumbulo huwa al-abtar wende utina fami wende ulona la gini yeye wende ya tindihaneze fami shawe mtume ngojo vumbulo kuna udiwazilo desho wana wafu sha ngojo vumbulo hata edunia ije ise hata edunia ije kuna uparodi wazilo watukufu abondo mahalika unurazia ngarendele yao bismillahirrahmanirrahim narendele ye riwone zetabu za hunda mtume sallallahu alayhi wa sallam mtume endelea ngo harimwa za habari zina eza dunga ndaziru watukufu mtume hafiwa no wana habakisha na Fatima za habari nga zendao mtume salama ngoelezwa dini ngi harimwa problem mzazatu Khadija na Abu Talib wando wahimilia mtume wa mbunguzi zao mbabize hamu
mtume wanrungwa ide ya mtume shakabati usubuti hatsengela mtume hamremmetsa ila madam angena abu twalibu umru baba kono tablu wa maka wombo mna tabe tsibas mtume ngena mroda honi ngumsubirisho mzadzi wa imani mzadzi wa subira ani Khadija yemrumsha mtume shaharengezwa mana ya mrumshe mzadzi mlezi ukabana mrudwa kana mrumshe hakamrumshe hakamlezi hakamrafikira hakamnika mrusubira mrujo hakana mrumshe shawotsolala naye basi hamambuzi yalala na mbuzi mrujo hakana mrumme dotsokala le naye basi shatsindoka ya hafilihe ukaiulimba hindu ye mwana hali ye mwana kajala ye mwana nge mnono no iyo yo ka difference iyo izo ndokuzungyo difference kola unra bwa mwiso kola unra yani yomkini shika basi manu mtume mzadzatu Khadija hakamrumshe hakamdzadze hakamlezi hakavamana hakamrama shawiri hakamrafikira haina za hunda mtume mzadzatu Khadija tsomnika subira tsombia subiria subiria bo mtume haina mtabu mtume era joda honi ze hamuzo tsola hauka yomrumshe tsomtra kurwash tsikane hacha onduna hude yani shaire tsubdi nje zwa hunde tapashoka zokoli yomkini shia mruge na mrumshe shakatsi mrumshe basi Aumrenge na mrumme, shakati mrumme basi. Yani mrumshe, shangi hama mzadze, nge hama mramashawiri, nge hama sekretari, nge hama yende mbaba, nge hama yende mzadze, zendrungu pia, yani ngutu kuruajia usaidi, yani mrumme, shamrumme wa kweli, zendrungu pia. Yani mrumme, shamrumme mbaba, mzadze, mle pia. Mwurujo parasa mrumshe ndekeli iyo, mrumshe, shaha, nge hama, mrumshe wala, nge kuruaji, ngutu kuruaji, ngusaidio fikira, ngusaidio maesha, ngusaidio pia, yani mzae mrumshe yukiri tena, mrumshe hakekeli iyo, au parasa mrumme hakekeli iyo. Nani namna tena kwa mwurujo parisa mruaji, sha mrumme basi, waitandani basi. Sha mrungo za dunga abo, utimtahe, mrumme basi. Kangu tsaho ndrongo za mrumisha na mrumme basi ya mtsengele. Tsengele honu basi de haza. Dindrongo yu basi. Ikange na besoin ya mfuarie ya lalenae basi. Shandrongo za dunga avu orohoni kabati. Ya juwe kabati mrumisha wenge mwade. Ibanu harendeje na nimsaidie. Na hulembenru yale kajalamba hindu. Ibanu mwanangeje. Imwana kajalamba hindu. Imwana katejao. No kabati ndrongo josha umuhimu. Mena mrumshe ya lalene basi au ya uwala mrumshe ya undreanvi ya hae ya jiriwe basi shakatina dina hizo ya ukiri zendongo hizo ukiri duniani vanu nyezi mungu narinike za kheri na baraka hizo mzadzatu Khadija haka uta mtume kuruaji yesubirisha mtume yeti ya mtume kuruaji inji yerenda mtume yani haina ndongo vahe Abu Twalib yende usutene mtume wonze yekama kwanza wafuli wabu wa na watu msubuti atengela babu Twalib ngebala kuyo babako notablu muhumaka hizo ya huwa rende kwa owa ili wanda wando walo security ye mzima security yoda honi ye mzima ndi security yowonze msamuele waka mjelewa haba mtu mabungu zambabe ze hama hafiwa shabungu zambabe ze hama ok ndi wonze ngudeziwa asili hizo ngudeziwa shange na mru wonze kudosho kange na mru mjomba wonze Bokoma rangoni katusubuti amfalabati Abu Twalib ngumsutene bonze hoda honye hija yemrumshe mashallah yemru asubira na homnika kurash mwezi mgajani kamtume mtihani wa satena maskini limana bloka mtume hamba haina zuri hunra artide kuraje na rtsodoshe leza muhunda mtume de hamba man usiba bi musiba falyatazim musbat eza jira mtume abanda zivitsena eza jira mtume abasa subhanallah muhamdzima ti 2 ans 3 ans muhamdzima bas Uwa ili ye mautija. Mzadze Khadija, Abu Twalib. Uwa muhamdzima. Mtu manje hamunziru. Mtu mehanje hamunziru. Ya Allah. Ibn Rumshe yaka unsutene hodahon. Untumbo wa kuruaji. Unsaidi. Mrumshe yaka na mnari yale usaidi. Mtu mebabeka mtu mekatina usaidi lana. Hata mtu mekuruaji. Hata mtu mejitihadi. Mtu madezi wa harasudahon. Ngurengu. Abu Twalib yon soutene bonze. Un defende mbabin tito ulu atifu, titi rarilo. Besho anga mdezi, washan tito ulu atifu. Gurdi yare mwatene ro. Ilo tikafa. Badi dudiani huna makafa. La ilaha illallah. Kel stress. Ola kel stress. Wallahi watukufu, nsino gamzaha. Zepizo dizi, nsino gamzaha. Yinu chansi ya mwanadam. Ya rengatu itwani ya mesha hae. Ya juwe namna hedu na yino utifiwa ni mrumshe hudekurajeha wa asumi nyezi mungu
utsifiwani mjomba hudekurajika wansu Mwenyezi Mungu kwambaba la wela giniweje ula mtume Muhammad abasaye mndumshende urengwa de mndumshi wala uhimiliyo mtume Khadija mzadze Khadija mzadze Khadija bahema utinja mtumanga le mndumsha ya Khadija inna lillahi na rajul eni fanye inna Allahumma sabiri na subiri subhanallah mtume angalie mzadze Khadija afu mtume tsangele Abu Talib tsene Abu Talib wodi mwanyam baba hangu wende unisutene wende mjomba wende unisutene bonze ema utija mtume ardanje hamu ya satsene enda ibitsene zatu Khadija fu Islam amini Mwenyezi Mungu na mtume mbebone mtume hatsangele ya Abu Talib amwambia ya Abu Talib we unanza kunrumila mali zinji na mvu zinji ngamwanzo ni hulibe mbabi zenje mwanifanyia haukami ujwanje manarengwa Abu Talib ni wangu. Abu Talib ya ujwanje mtume ngambo ya ujwanje mare. Mtume hambi ya Abu Talib kaya Abu Talib. Sina ule tsekiso bayo tsiyamba shamonzo ni bire mrefu renzatu hamba ya Abu Talib. Hunrende njema. Hunlele mahaminji atatjati lola. Huni sutene. Ngamonzo ni hulibe mbabiza njema wanrenda. Bemu ujwanje manarendo. Basi parale shahada. Kujapa roswalibu Abu Talib. Sava. Kwa hapa roswali, sava, padwe problem. Bwa Abu Talib, wende mwanyam baba hangu, sava. Kuja paro funga tumu, tapa fe ramadan, padwe problem. Tapa fe meme prier, padwe problem. Kuja paro fanya njema haidini, weti islam. Shabaha ngo ufu, ema utija ngo ufu. Nga mhutsa hondrongo nzima unisaidi yeyo, edmwa. Parale shahada bas. So hamba, ashahadu an la ilaha illa Allahu. Washhadu anna Muhammadan Rasulullah. Si amini Mwenyezi Mungu, si aminu ka Muhammad ye mtume. Yeka utwamba le kalima ilo bwa Abu Talib. Sawe ngufwa basa. Le kalima ilo. Takunu laka hujatan. Nga mjorenge garanti. Husoni Mwenyezi Mungu. Amjo hudefandi husoni Mungu kuna unja mungu ni bwa Abu Talib. Kelkur, kelkur. Ambeke utso parale shahada abosanga uislamu bo Abu Talib. Iko parale shahada abosa uislamu. Awe madhambi ya bila la pia ngosamehewa. Zembi wafanya pia ngosamehewa. Le kalima ilonga lijo hutosha. Na menga mrengo garanti mimi. Ngonjuo kamide mwana wakahunlela mimi Muhammad ibn Abdullah. Minde mwana he mwana nyuho bo Abu Talib. We unanza bo Abu Talib. Hunihimilia bo Abu Talib. Hunloza mzadze Khadija. Huni milia hutowe mahari ya towe mahari Abu Talib bwa tukufu ya towe mahari mtume akaulola Abu Talib ndiye hanyima mba mtowe mahari ulole mzee Khadija mtume Abu Talib ndiye atowe diskuru wakati mtume akaulola ya hutuba Abu Talib ndiye towa Abu Talib handi yo wanruka o watoto wa makane majeni wa makapia ikamwatsanganya wakazo harimwa balance wizani wasivimwa Muhammad akazwa wayeche hajoshindwe watoto wanu hautukufu na sheo na jamali na bahati na utukufu Abu Talib hanza mtume Abu Talib hadefande mtume haina mre wandu wa maka waja Abu Talib kuribula ranga mize moto abadamwe Muhammad kamanga mizondo Muhammad nzo mtume hadefande wandro mtume ajamila Abu Talib ya Abu Talib sofanya uparele shahada basi baseko uparele shahada ibahin amjo defande nzo akiyama mbeboni basi Mna haramu Abu Jahal njia. Adunga dena makafiri wanjia Abu Jahal. Aja parsa mtume hakalanti za Abu Talib huitso hani. Akotehesha hito. Mwambi Abu Talib alala wanzo yafu. Abu Jahal haja. Isha Abu Talib hizo hamba. Abu Talib hambi Abu Jahal undanyi. Kamranzo wadui wahanyo na Muhammad mtsimienge bawa imwana wa kheri. Ya Allah. Imagine makali matawo. Abu Talib ngufo. Hambi ya Abu Jahal ni makafiru ka wanruwa maka. Mimru mwashewo maka. Mimru baba kono tablo wa mandagi. Kamrantu wadui wahanyu hoto yenge mna mwana woi. Ba woi mwana wakoeli. Woi mwana aminifu. Woi mwana wakoeli. Ye kabandrabo. Ye hanza wanru. Ye hanza zefami. Ye na rohonjema. Ye usaidia wanru. Ye na bunka. Abu Talib hadungu nguelezo. Abu Jahal ambesha rilawe wa Abu Talib ambesha hatu za hao mji ambesha hatu za kimila nansi ambesha hatu za heno tabilite utirambia nongo za Muhammadu mtume hamambi Abu Talib ya Abu Talib parale shahada basi eka utso para basi fin Abu Jahali daina wala wasa wambia Abu Talib ya Abu Talib
Orafnaka shujaan. We shujaan. We msubuti. We notablu mjijuban. We mru mzima. We mru washeo mjijuban. Yungotso kubali ubadili yedini. Yahuwa baya hao. Yedini. Yahuwa babaha huwa kaniyo hano. Hasibabu Muhammadi woy. Kuransi utijahuji menye valori ya hao. Bama kabanuwe na valori bu Abu Talib. Sonsi piyasi uhustehi hashewe na utukufu. Yedini ya hatu ya rai amini banu rikuwabudie masanamu. Rikuwabudia uza, le sanamu la uza, ne statu ya uza, ne le sanamu la hubel. Wanruwa maka pia ndiyo rarenga. Ra amini, ra utustehi, ne diniyo. Ukubali ngonzo uirense ya sababu Muhammad. Mtume hanga la Abu Talib ya Abu Talib. Gamutahu, la ilaha illallah. Abu Talib akawisha mtu mama mbioka ya Muhammad. Gamjuoka we mamba kweli. Gamjuoke dini ya haho ya kweli. Badi Mwenyezi Mungu ye kakajani kamru ye taufiki. Badi mria umbi wa yafe kafiri. Aha. Badi mwanadamu Mwenyezi Mungu narinike mwisho wema. Mwenyezi Mungu narinike mwisho wema. Badi mwanadamu ya umbi wa. Aha. Izindazi. Mtume waye hamperisoni haja haukazi nguhufuariyo. Mtume waye ndi nguhufuariyo. Wati mru tsohu mjua ujamba wala mru wanrabu. Shamru mjua wabu Abu Talib. Wamlela. Ujoze tuabiaza. Ujo aminifuwa. Ujua wabu Abu Talib hambia Ali mwanahae. Abu Talib mbaba Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib. Abu Talib fumbulo, wende mbaba wa Ali ibn Abi Talib. Bano Abu Talib hambia mwanahe Ali, usuku ya mparisa dena Muhammad. Waka uswali, Abu Talib mbaba wa Ali, ibano hudungu dini dai. Ali hamba tidungu dini ya Muhammad ibn Abdullah, bumbaba. Abu Talib ambia mwanahe Ali uka, dunga bayonde dini njema. Mdunge ba Muhammad uweka na huangamiza. Duunga ba Muhammad uoka na hudunza nziambi. Duunga ba Muhammad uoka na hupoteza. Abu Talib mungujuo. Hamambio kayo ndedi njema duunga buma na hangu aliwi. Shayeye. Eshaka umanga mizabana. Undo ukabaila. Da ila mrugunzu uka ya usheo. Shinsheo. Uka ukabaila wahe. Neshe ushahe. Katsi presha ngamie. Nge preya nje mroni. Nge preya ngamie. Shau kabaila no shewo wa mjiju mala utisime. La ilaha ila Allah Muhammad Rasulullah. Inu danji. Buf, endele euro neseza honda mtumetena. Sha, rahani jendele ya. Leka failo liri hundu wenji. Zama zinu. Ngabu wandu mkweka wambi ya ndrongo za mkune mtume. Gujo kapre ya fe ya njimroni. No yati shanje zila ya zuea. Gujo ambio kaishia zinti zuea. Kuna uja uneleze hatane lewe. Sina uweleze za mungu na mtume welewe. Rilawe ba zinu tizwe siruonoa ba ya hatu ne makoko hatu. Ya humra tsirambi. Hai. Eka kwa kwa huwa kufanya nai. Utambiwa. Ne Kur'ani yamba uka wanruwa maka udizu wado hamba. Kalu. Inna wajadna alaiha abaana. Zidizu wanruwa do hamba. Wada basi nuri hundru na wabaya hatu. Karna ujwari renzi. Yikurani leza. Kalu wamba inna wajadina. Ani habana. Wamba basi nuri sura hundru na wabaya. Karna ujwari renzi. Yekangi zombi. Naratofanya. Haa ijoka yika zombi. Ijoka ukwajafanya. Hai. Yabu waka ufanya nai. Kwajaka ujua. Wazoya nai. Wafanya nai. Yabu ngaratu jodunga rifanya. Wallahi zindongo izongizu. Ijamba ngizu kujotaparu mwejemu. Ijamba kweli zindongo izongizu kujotaparu mwejemu. Kabufundi kweli. Eza mazinu rilo ni zungu jambi ya mdo nungu za mgu na mtume gujamba nsina udunga. Zabari ndini gujamba zinu gujamba ngardufa nyesha ndizo raona. Na wabaya hatu. Gujamba ngardufa nyesha ndizo razo ya nema koko hatu. Ngardufa nyesha ndizo razihunda wano. Isha izo mazihunda wano kazi tini ni mwafaka neza mgu na mtume. Izo mwafaka wano kazi mwafaka neza mgu na mtume. Yani uorgwei. Unuambi uorgwei ujewiri. Unu ujewiri na orkwei, daraja waka mrungu juhambia ukana, subafubeza wendeleza hunda mtume, shele rirenge example, shele ntijo repete hapo, shawo Allah inga mrungu, wanada mwaku subuto hambia ukana, deshwa wadzubu aya, tina uranzi. Yebabu mrungu wanzo wakufuro jumu wabu gabo tena. Waku mwaku zambu, kwele mrungu, waku hambu kada, waku zambu kada, deshwa wadzubu aya, tina ufanyi. Yebabu wanzo wakufuro jitena. Yebabu tibati, yebabu kujasa kufuro mnyezimu, kujasa wakufuro kurani. Yabu mwanzo mitu, kujuisha mriya kwa mbiyo kaha,
besho mtume haja tsina urat zwa kumuroza mbao uhabio kabesho mtume haja kana urat utonda rongoza Mungu kainutsi njema utabeshia besho wadzubu aya ishia besho mtume haja wallahi lazim dasila wizo za tsoka wakati wa mume ndizo wizo Abu Talib maskini yafanya haropara le shahada haurele ushu wahai haurele shau shahai haurele ufaume wahai utijopua yo mrufawe kaudeziwa kongo ufo sa kweli mwanadamu maskini Mwenyezi Mungu ende woko uyanza shabade kaudeziwa we mrudufao besho wahude ya shewe shewe shende kongo ufo sha maskini Mwenyezi Mungu ende woko uyanza la hawla wala quwwata illa billahi alazim mtume sallallahu alayhi wasallama Abu Talibu kajapara le shahada haraya hambi ya mtume ukana ana ala millati abai wa ajdadi habanga muharimwa edini ya huwa baye wa bira sina ujwan shanje din Abu Talibu hafu kajapara le shahada ya mtume afanya mtume usikitifu wa muhunda haishelaze njema ya rendwa ni Abu Talibu mtume wa imru mjwan njema kajazi ya mtume hafu mtume hamo mbeladu wa tena Mwenyezi Mungu amba uha sangondo mrodi Haroslim mtume ombo dua ya Rabbi embunguzize adhabu ya mroni Mwenyezi Mungu amjibu hamba imrujona adhabu nchashi mroni Abu Talib de jona adhabu nchashi hiyo ndio adhabu ntinti mroni ya Mungu joroha Allahu alam mtuju hapo juze rehema za Mungu kwa juze intervention za mtume wa mtuju ashamisuru kama mtume kana humra tatso bakio amujeda mroni ah shaiba ngutu jo bakio mtuju Sujuzo zibaki kwa Mungu juu. Sha, mbabe ni mimi ya fikira hangu na mbao na mbao. Okay, nifeheli za intervaso mtuma juka uzitia wanro juka utolo mroni na wao. Nifeheli ya bangu tujuu hansabu utalibu. Nsujuu wa sha, shirumbisha mtume. Ya na mnanza uwanro. Nsujuu wa, tina uzi njia sha, mimi. Mtu amba, la ilaha ila Allah Muhammad Rasul. Mfikiri Allahu ala. Mkwende ujua sha. Nsujua sha. Nsujua njini zumu mbao. Shami nsujua njini na mna mwonao. Shami mi. Nsujua njini mbao jeba. Ata makalima ya nshindi. Shaiba kwenye mkutu juko bakiho habakiho. Yani mtumeka na tote intervasyo. Mtumeka. Iza rahma za mguka zina toja. Allahu ala. Mkwende ujua sha. Watukufu na rendele. Iza lunga ndazibi. Mtume hanja harimo problem. Harimo mtihani mtio. Hafiwane mrumshe. Khadija. Hafiwano la yaka umhimili ya homa rangweni Abu Talib. Abaka mtume katsina mru wa karibu wa umhimilia itoti maadui. Itoti maadui. Kabati mru wa karibu abasa wa himila mtume itoti maadui. Kwa uwa shashi. Shawenji maadui. Aya. Iaja fangeja abasa. Mtume sasalam. Zetabu izo zimrengi. Mtume gari mwetabu izo. Mtume ngena mwananyamba bae. Wambwa Hamza, wumwa na nyamba bantu. Ngabu wambwa Abu Lahabi. Wana Abu Lahabi udungo mwishifu bularu mwe Kur'ane. Abu Lahabi. Wumwa na nyamba bantu ume swafi swafi per emere. Bofu. Wana Abu Lahabi udungo mwishifu bularu mwe Kur'ane. Tabati yada. Abi Lahabin watabba. Ya Abu Lahabi uvumbulo. Ya doka zaye ziba honziani. Ya kazaye ziba. Muri na misumari ili mtume ya rwariye misumari yafe ili mtume ya rwariye misumari ila ya dota wo mrohonziani ya dopara wandu daine mrumusha hai ya mba na mj weona mtume ngujoka ubiraba la ende wa msirijuwa ya subuhi wopara wandu wende wakaza ziba honziani ili mtume ya rwariye ziba zile mindu itu ni heyafe vanu ya Abu Lahabi uvumbula uudungo shekura ni uvumbua Yambilo katabati yada Abi Lahabin wataba Ukahangamia hala anika haungu haungu Abu Lahabi huo Zemalizahe Wande mwananya wambaba mtume swafi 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 peremeri Watimbuwa hule Wana mtume hamba eza mhunda na retodore ngambu example Ezjauri hunda mrua tzidekurajehe Wana Abu Lahabi huo Uwende ya dodu mgo wanronzi ya niye wambiyo kamti kubali Muhammadi ba wanandrabu. Abu Lahabi. Uwende ekaono mruha wanruwa lomi jini wajari mwele kamba. Ngoja Abu Lahabi hazahi akani Abu Lahabi. Uwe yetu ndari mwele kamba enda kanti ngulindo Muhammadi bahi. Mutulindo Muhammadi bahi mtume.
Ilebesa ajwa botas katana baza fanyao. Gutsenda tabishi mtumi. Goda fanyi. Kwa wanga wandu walari mwaza nsingu wa juwa tufele kaba. Aneza indi ya walinde. Pahe mtume ngondo hadowe le zambabi ye dini. Kwa wama kakwa tutaha. Alafungu mtume ngudono wa jene. Levu waza wandu wa haja. Watufu wenzao. Kwa wandu uja we tufu ne masanamu ya haujarimu ya tufu warimu ya likaba. Izu raha mtume kajabu ya likaba ya toye masanamu. Shatu juru ya likaba ngewa nandu kwa dingo huja wefanyaza ibada zao. Mtume ngudo para mzima mzima kote. Ye mweleza. Vandumi mtume indedi tirewa undedini ya husilamu. Tikanza upalesha. Mtume ngwe vahabu lahabi. Yehenda kansa dotunda. Yangali ya haina mdu mtume ya mrongozi. Hajuka vala Muhammad ngusilimishole. Abu lahabi ya unote. Arongoza wale hanote. Abu lahabi endabu anda hamdungu. Mtume enda rongoza wala. Abu lahabi anote. Abu lahabi mtume Muhammad yenza. Abu lahabi ngurda dungo wandu wala. Gondwa wadungu. Hardea wadungu. Hado wambia. Nzo. Yengonjo mimi. Haa Abu lahabi we mdu wa maka mashefu wa maka. Yengonjo Muhammad wala. Jane leze dini ukaye mtume. Lafumu ndo natuali nifikiri. Abu lahabi amba. Ola mende mwana nyambaba ahe. Ola. Minde mwana nyambaba ha Yesu afimbaba mzim mzim mzim. Moi je suis frère de son père. Ya wami imi ngani mjuora hanawe. Wallahi sa fe mala. Mtuma tabiha. Se sedwira. Wallahi zenrogo zinu. Wallahi inu shansi. Watu kufuri irengeze nrogo zinu. Inu libahati hatu.